DJ Eustace aruga kefi got it to a tuned. Idoro Shesheni hakuwe nawe. Shimbaro magere to doro mudelu tura
inya roka igoro lito DJ Eustis mukera wake hoto kuma kore kaba disa mimika sana inoro shesheni akwena DJ Eustis swato idaveru ini manto kumera kwena te kulia na kunyua usio mwadhani wako ambo kagera inya Matuine na getoli ya magelio Mawara wa saitani jiso ato ireveru indi Matuko mirongwe na tekole anakonyo Usio muadhani wakwa ambu kagira inya Umete na matuine na getoli ya magelio Mawara wa saitani tukamukira inya Tukamukira inya, tukamukira inya Roka igoro litu Tukamukira inya, tukamukira inya, tukamukira inya Roka igoro litu Inoro, shesheni akwena Go
msongamano wa mashabiki bwana Kigoshi salimika sana. Nakoga Kigosho gikufio. Asante. Yes. Borio kwenda gadevira wa moko mako. Mhm. Akende mwinera ruru. Pokea sasa. Ruleta gojira shiaku. Mhm. DJ Eustis. Siya kundi wonde shimenye Udhi kuno horore awa madi shiro mbirire Makinya makongo nereye jera nukerelu Jera ere ayumagereri amodo moyo ini Jera ere ayumagereri amodo moyo ini Mwadha ninyo ni atela siya kundi wonde shimenye Udhi kuno horore awa madi shiro mbirire Makinya makongo nereye No quereru, jera ere ayumagereri amodo moyo ine Jera ere ayumagereri amodo moyo ine Dimangoro ya kwa wone, kanga ni hare odomoru Nige dhanke aneta nyongo woko ine kwa mbomi umbi Omomore mwako watene, ujake unge mweru Udhime naratiri yaku, ginya ginya nere Udhime naratiri yaku Yeah. Ah, yeah. DJ Eustace. Andy the lady and go ya kwa kuiboro aku. Ushoke onyumbere ngo ready and jororo tanyama. Dige da daigwa kyugo gya kuge kona wikara. Santeni sana ni Father Joroge na Munyaka Dr. Kificho Chairman Founder wa Panorama College. Asante sana. Sheshen ya kwenawe. DJ Eustace. Natondi okolo. Hallelujah, natondi okolo. Amen, amen. Natondi okolo. Hallelujah, natondi okolo. Natondi okolo.
kutoka Lingala twende kazi sasa. DJ Eustace. Kila moto twende kazi sasa. Yemi jeroge kuma kora roiro. Asante sana. Mambo aga shoga na Samuel Karaoke. Wajiko wajega. Zambe na biswa zale zambe libele. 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 Princess Karaja kwa mwehara mshumani wa family huko Deka Town mitambo ni Inoro FM
Tunashukuru sana DJ Eustace. Wacha tucheze lingala inavyohitajika. Tisarama Ingushura, Nakuru County. Mnawakilisha ni Peter Maina Gitali. Shesheni ya kwenawe DJ Eustace. Lingala ya Yesu wangu inaoko. Lingala ya Yesu wangu inaoko. Lingala ya Yesu wangu inainu. Lingala ya Yesu wangu inaoko. Tunasifu, tunasifu, tunasifu Yesu tu. Lingala ya Yesu wangu inabariki. Lingala ya Yesu wangu inabariki. Lingala ya Yesu wangu inaoko. Lingala ya Yesu wangu inainu. Tunasifu, tunasifu, tunasifu Yesu tu. DJ Eustace. Charles Kapu Kapu Geoffrey Mjanja Boro Waboi na
Masha DX. Asante sana.
248 m hamwe sana Gita wa miharate niko mitambone Gijije shiodhe ile itawakure ikoba Ohamu na Dr. Kificho Kigosho ni tops Nidu wati wakure ikoba Santi sana Kapenta mungu kumwa monyo deka Nasema mungu ni mwe moro Ohamu na maina Paina pona nyuki Tunawapata loud and clear Thank you Sheshe ni hakuwe nao Kigosho kushika nayo. Kwa korotana utakudhugudha umuthi, sijui. Yes, korotana inato inaginya siya kule amuli mwairia. I tell you. Na uginyangi kuruwe na gazina. Ena gazina. Ena iyo. DJ Eustace. Eustace. Eustace.